Sasa, how are you? Ojuan? Yes, yes. Nang? Vipi? Uko poa, unaendeleaje? Kazi kwa jaa, sasa ni? Mko poa? Kazi inaendeleaje? Good. We, suit is zilisha? Suit zilisha? Ziko wapi? Muli adjust kwenye tulikuwa tumeambiana? Can I see them? Let me have a look. Otherwise, kazi inaendeleaje? Good. Naona leo mko busy. Okay. Muli adjust venye tulikuwa tumesema? Kila kitu iko sawa. Okay. Let me see. Tajaribu. Trau, trau, apana, trau. Trau si tulikuwa tumeona iko sawa? It was only this one. Ah, iko sawa. Kazi na wapeleka poa. Sisi ilikuwa suti mbili. The other one, wiko wapi? The other one, ile beji iko pale. Unajua nataka kwenda nazo leo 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 leo. Okay. Hii nini? Hii job ulianza aje? Job? Mimi nashinda kwa sana. Ulianza aje? How did it start? Job tulianza kitambo. Nikunjie nitazibeba. Eh. Ulianza tu kidogo. Sio vile iko saizi. Ulianza which year? Ni 2000. What gave you the motivation kuanza hii job? Job, nilikuwa nimependa vile watu wanavaa. Na nikaona kama naweza ingia kwa hiyo sekta, nianze kuvalisha watu. Na nikaingia, nikaona hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Yeah. So you went to school and ukasomea hii? Yeah, nisomea hii. Sasa nikuulize aje, unajua wasee huwa wanasema ati kazi kama hii ukitaka kuanza lazima ukue loaded na cash. Yeah. For you how was it? Nikunjie hii samo nataka kuibeba. Yeah. How was it for you? Sasa kazi sio lazima ukue na pesa mingi. Bora ikiwe ni kitu unataka kuifanya. Unaweza anza tu kidogo. Kama hata mimi nianza tu na chalani moja. Nilianza tu kidogo tu na chalani moja. Alikuwa tumeshikana watu watatu. Kwa karum kadogo. Nakuru hii. Hii Nakuru. Pande huko sehemu za sokoni. Ndio kazi kaendelea. Ikakuwa. Nikaona ni nitafute malipangi. Sasa cherehani kama moja. Like sasa unaweza sema business yako ulianza na pesa kama ngapi sasa ukisema sasa? Kama hii nilianza na 10,000. 10K? 10K peke yake. So you only had 10K? Yeah, 10K. So mkaanza mkiwa majamaa wengi mahali? Yeah, tulianza majamaa watatu, tukachanga-changa, tukapata rent. So at what point ikafika sasa ikakuwa sasa unaenda solo? Like sasa unajisimamia peke yako? Sasa nikaona nilikuwa na kazi nyingi. Kulingana na vile nilikuwa nafanyia watu kazi, kazi mzuri. Ukienda mtu akivaa suti ametoa hapa, inakuwa mzuri, anauliza umetoa wapi? Wanakuwa referred hapa. Unajua sasa unajua kuna kwanga na ile nini watu wanasemanga fundi mzuri peke yake ni wa kinyozi. Maana unajua kwa kinyozi wachagi kichwa, akunyoe uende uchukue kichwa baadaye. How have you been able kukua unique such that ukipea mtu appointment ile siku anafaa kuja kuchukua nguo yake ataipata? Sasa hiyo hata wewe ni wale. Hiyo challenge iko kwa mafundi. Iko kwa mafundi kabisa. Shida yenyewe inakuwa ni nini? Ni mambo ya deadline. Hii mambo ya deadline ina kuwa shida, lakini sisi tumekuwa tukijaribu kabisa. Customer anapata nguo yake kwa wakati unayofaa. Alafu kazi pia inamfurahisha kati natoka bila matatizo. In case to force to meet there, what na call customs. Bila tuli agree. Hatutaweza. And of course you know to retain customers is kitu rahisi. You know, because I can tell you that from my end. I'm one person mwenye who anapay very keen attention kwa venye nguo zangu zimeshonwa. So now for you, how have you been able to satisfy these customers? Na maybe customer target yako inakuanga ni watu wa rika zote ama ni ya specific? Sasa kwa customer kwa retain ni rahisi.
nikofanyia kazi vile natakana na ikuwe ni kitu perfect vile unataka na wapate kwa muda yenye natakana. Sasa hiyo tu, hiyo ukiweza kufanya hiyo utakuwa sawa. Una lenga makastoma mavijana kama mimi wale watu wa umri wa makamo ama mpaka na wazee, like sana sana ni ma vijana kama outfit ya kisasa nataka vitu fitting na ma wedding pia tunafanya ma casual pia tunafanya sasa mostly vijana na jingine hapo lakini sio wazee sana. Na sasa ukiangalia how you started your business na mpaka saa hii kwenye umefika, unaweza sema hiyo success imekuwa defined na nini? Nini imekufanya umeweza ku maintain ukakuwa consistent with what you do? Haujabadilisha badilisha mara nikakupata sijui unauza duka wapi huko sukari, mara sijui butchery, mara sijui uko kwa transport. How have you managed kukuwa consistent in your business? Sasa manage ni rahisi, ni kupenda kazi yako. Kupenda kazi yako, you just love your job. Ufanye vizuri, unaweza stay na customer moja hata kama 10 years ama hata 20 kama utaendelea na bado ataleta wengine, ni referral. Have you ever tried to imagine kama ungekuwa fundi ungekuwa nini? Probably ungekuwa unafanya kazi gani nyingine, tuseme forest kama ungekuwa fundi hapo. Hapo sijafikiria kufanya kitu kingine since day one. Hii ndio nimekuwa nikifanya. Na hiyo ndio mistake nayo kabisa. Now there are young people when wana watch, by the way, hii program ya Siri ya Mafanikio. And most probably they think that maybe for them to be able to come up with a business idea and start a business somewhere, lazima mtu akuwe ame struggle na kutafuta capital kubwa nini, and then there are others wanaanza biashara within no time. Unapata mtu tena ameachana ndio biashara, ameanza kazi nyingine tena within no time ameachana na hiyo. What can you tell the youth out there in regards to maybe running of a business? What should they be able to do so that they can be able kufika hapa kwenye umefika? Sasa kitu tunafanya, kitu naweza sema, kazi ni kufumulia. Ati unaweza anza tu kitu una expect baada ya 1 year au baada ya muda kidogo imekuwa kitu kingine kubwa. So in other words, what you are trying to say also ni kwamba hakuna kijana mwenye anafaa kukaa tu idle home. Akisema ya kwamba hakuna kazi. Kazi ziko. Kazi ni kupenda kazi yako. Kazi unaweza anza tu kitu tu kidogo. Bora uipende na ufanye na roho yako na vile unatakikana. Itakuwa kitu kubwa. Kuna wakati maybe unajipatanga, maybe have you ever found yourself here by labda umetengeneza kitu, customer amekuja hajakuwa satisfied, how do you handle such a situation? Hiyo iko na lakini lazima ujaribu wesavyo kumconvince, kumwerekebisha hiyo kitu vile anataka mpaka akuwe nini, kwa sababu unajua nguo ni kitu, ni confidence ya mtu. Mtu akivaa kitu mbaya hata akitembea huko nje hawezi kuwa na confident. Sasa hapo lazima mtu akuwe kini kabisa. Ni kitu ya nje. Ni outfit. So other than labda kudeal na maybe customer amekuja hapa amekosa kuwa satisfied, hii kazi ina challenges zingine? Challenges ni mingi. Challenges ni huwezi kosa. Kama to meet deadline ya customer, hiyo pia iko, na mambo ya finances pia. But haimaanishi kwa sababu kuna challenges sasa na wewe ufunge job uende huko. Huwezi funga. Now because I'm seeing there are several guys here. Tuseme for instance nimekuja nimepima kama suti kama hii. Ni mtu mmoja atashona ama ina rotate, kila mtu anashona kulingana na vile ambavyo wako. Sasa kazi huwa inaanza hapa. Hapa ndio kila kitu. Customer ukisha chukua measurement zake, unaletwa ina designiwa hapa, inakatwa hapa. Alafu inaendelea juu, unajua hapa iko mwenye ako mzuri kwa koti, kwa shati, kwa trouser. Si ati moja inaenda tu, hapo ni ku specialize na mtu ame specialize na kitu yake. Ikishatoka mimi ndio huwa nataka hapa, alafu mtu wa koti nampatia. Anaitengeneza. So that means ya kwamba nikikuja na suti kama hii nipime suti. Kuna mtu mwenye anajua kutengeneza trau na wakoti, na nikivaa itakaa ni kama mtu mmoja amefanya.
Sasa uniformity inatoka hapa kwa kukata. Oh, okay. Yeah. So ukiblanda hapa kila everything else will go wrong. Yeah. So mwenye yuko hapa lazima kuwe very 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 careful. Very clean, yeah. Okay. Kazi iko. Ngumilevi hula mbivu. Ni kuvumilia. Na nona nini zako zote ni za zinatumia umeme? Yeah. So in case umeme ikienda, how do you deal with that? Umeme ikienda, kazi ina stop kidogo. Na kuna wakati huwa wanaamua umeme inaenda unapata inarudi fine. Itabidi tu kuwa na backup ya generator. Yeah. Yeah. So ushauri wako wa mwisho kwa vijana, what can you tell them? Kwa vijana? Yeah. Ama anyone who is planning to start a business. Mm. Yeah. Sasa mtu asichague kazi. Yeah. Eh, usichague kazi kwa sababu sikuizi hata kazi ya ofisi hakuna. Mm. Sika tu kitu yote tu unaendelea. Yeah. Yeah. Hii job ije ifika mahali kakubwa. Sasa zingine. Sasa zingine unaweza choka sana usikie kufunga kazi kwenda nyumbani lakini ukienda na hii customer labda anakuhitaji anakuja. Yeah. Sasa inabidi tu kae tu. Yeah. And of course now hard work matters, eh? Hard work. Sasa per day unaweza shona nini kama ngapi? Za wateja kama wangapi? Per day. Ni hapa production sio mbaya. Yeah. Ni kuna watu wenye pia wanajua kina wanadu wa hard working. Yeah. Yeah. And I've seen kama another kuna kaduka kingine hapa is there? Kwa duka nyingine tulichukua. Ni challenge ilikuwa space. Okay. Simona hata hapa. Yeah. Tuko kidogo. Okay. Na sasa tukachukua na nikiangalia hapa naona masuti ndio mob. Yeah. You deal mostly with men ama pia ladies, you know. Kwa mimi naangalia makoti naona tu ni wanaume, wanaume, wanaume. Also office wears. Tunatengeneza office wears. Trouser suits. Mm-hmm. Maybe dresses kitenge. Okay. Yeah. Oh. Yeah. Ni sawa. Yeah. So, afunga thank you so much. Yeah. Nimesikia hii ni hii huyu tunanifungia. Yeah. Nimesikia umetoka far by the way. But consistency imekuwa. Yeah. Kwa hivyo mavijana wajipange, wapende kazi yao. Yeah. Wapende kazi. Ile kitu kidogo kitu inakuja haraka. Ni pole pole. Pole pole. Yeah. Hata ukipewa duka kama hii, upewa ati umepewa sasa hii manage. Labda utaenda na hata mwezi. No. Yeah. You lazima understand vile kitu imeanza. Yeah. Wow. If you want to communicate with us, our number is 0725357945. 0725357945. Yeah. So mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo umeona hapo, nimekuja kuchukua suti ya mine kutoka kwa Ojuang the fundi. Na umemsikia mwenyewe amekueleza ya kwamba kazi ukiamua kufanya kazi amua. Na hakuna kazi ambayo huwezi fanya provided you have that passion. Usichague kazi kijana. Unakaa tu home na si lazima ukue kijana. Hata mtu wa rika lingine. Unakaa tu kwa nyumba, unasema kwamba nangoja Yesu akuje, anifungulie milango. Ile pesa kidogo ambayo uko na. Umesikia alianza na 10k, right? Yeah. Na sasa ukiangalia ile investment ameweza kufanya saa hii, you can see kwamba kumekuwa na progress. Although amesema lazima pia uwe mvumilivu. Usitarajie uanzishe biashara saa hii. Right? Na upate ya kwamba kesho, ama kesho kutwa, ama next week ya kwamba hiyo biashara yako imepikwa. Wakati mwingine, it can take you 1 year, sometimes 2 years, sometimes 3 years. What you do is that you don't give up. Today as we speak, haya makoti yote ambao unayaona hapa, na hizi matitu zote, ni za watu ambao wanakuja kushonewa mavazi. Wenyewe tunashona hapa na tumiona kazi yake ikopoa kabisa. So, hiyo ndiyo siri ya mafanikio. Na hii ni siri ya mafanikio.